Tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na tukizungumzia suala la Zanzibar. Katika mazungumzo yetu tumebadilisha mawazo kuona tunafanya nini ili kupata ufumbuzi. Na amenieleza katika vikao vyao wameshakutana karibu mara 8. Na mazungumzo yanaenda vizuri kwa undugu. Kwa hiyo na mimi nimewapongeza kwamba mazungumzo ya namna hiyo ya undugu yaendelee ili kulitafutia ufumbuzi swala la Zanzibar, kwa sababu undugu ni muhimu zaidi kuliko utengano.